So I want to ask our young leaders to be measured when they speak about their community wakiwa nje kwa wageni. Hata kama iko shida nyumbani, hiyo ni mambo ya kupeleka nje. Hata kama mamako hako na macho moja na umeenda ugenini umepata msichana mrembo, you don't go to talk ill of your mother to please the mother of the girl you want to marry. Sindio? So sisi tunataka tuseme the dignity of this region is paramount. Na sisi kama jamii ni muhimu tuheshimike. So hatutaki watoto wetu. And on behalf of the community, I want to apologize for our young people. Sometimes they get lost. They go wakiwa huko nje wanaenda kuzungumza maneno that is abusive to an entire community. Because when you abuse an entire community and accuse it of lack of gratitude, when is a community that has shown a lot of gratitude to President William Ruto by voting for him? It is not right. So ningetaka kuomba vijana wetu, we'll continue mentoring them, we'll continue talking to them, but let's be measured when you go to talk out there so that you don't talk ill of your community. Because it is not good to talk ill of your community. We are good people, we are dependable people, sisi ni watu ambaye tuko na heshima, na ni watu ambaye pia tungetaka tuheshimike. Na sisi hatutakubali mtu yoyote to belittle the dignity of our people, to discuss them out there to other people. If anybody has any issue with our conduct as a region, you come and talk here. Tukubaliane hapa tutakaa namna gani. So sisi tutaendelea kuunga rais mkono, na sisi yetu ni tufanye kazi. Hiyo ndiyo mambo ya muhimu sana. Tufanyie watu wetu kazi, tuendelee kufanya kazi. And Senator Nyoto, don't be worried by what the Nyanza leaders were saying. Those people are very good people, by the way. Hao watu si watu wabaya. Vile nimewaona ni watu tutaelewana. You know, tutaelewana hao. Tutafute marafiki kila pahali. Tutafuta marafiki. Tutafuta marafiki. Hata baba tumesema tumsaidie aende Afrika. Kwa sababu akienda si ni mzuri? Si yeye ni kiongozi wa Kenya? Si alisaidia Mwai Kibaki? Tu. So hata sisi tukisema aende iko makosa? Si Uhuru Kenyatta mtoto wetu alisema ni mtu mzuri? So tukakachibu Uhuru tukamuumiza, sasa tunaona aibu. Si tunaona aibu? Why are we attacking Uhuru Kenyatta mtoto wetu? Kwa nini tulipata huyu mzee Kiraitu? Why? Today we are just there asking ourselves, what are we doing? Mzee Kiraitu amefanya kazi. Tumemuumiza ati amesema Raila ni sawa. Yule Raila tulikuwa tunakata ndio huyu sasa hapa. So, na ndio nikasema on behalf of the region, niliomba msamaha kwa Uhuru Kenyatta on behalf of all of us. Because tulimuigiria bure, tulimutukana bure, tulimukemea bure, na ile alikuwa ameona ndio rais wetu ameona. Si iko namna hiyo? Yeah. Si tulikemea Uhuru, tukamtukana, tukasema amerogwa, tukasema ni mulevi. So katiko tuwekire, tiko tuwekire. Yes. And never again shall this community of ours in Mount Ridge, in Mount Kenya, itachukia mtu yeyote ama kuwa na shida na mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya. Sisi yetu ni kutafuta marafiki na kutendea mema wale watatutendea mema na kuelewana na wale tutaelewa. Lakini kuchukia mtu, kupiga mtu, hiyo maneno tumeerevuka. Unajua kufanya makosa si mbaya. Ubaya ni kufanya nini? Si ndio? We all admit we made great mistakes as a region. Especially punishing our own son for no reason. When we look at it, we interrogate that matter, we find that what we did was
was inappropriate. But we are better people, we have learned many lessons. In the future, we'll be careful. And we'll learn to listen to our leaders carefully so that we don't make mistakes as a region and do things that can embarrass us later. Kwa hivyo, mimi mkinikubalia, niendelee kutafuta marafiki. Niendelee ama nisiendelee? Na niambia viongozi wetu, please, be like other communities. I've never heard watu ya huko Luo wakitukana Raila. Not a single one. Sijasikia mkale jina hata moja akitukana William Ruto. Sijasikia mkamba hata moja akitukana Kalonzo. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana viongozi wao. Na uzuri, watu wale ambaye wanakuwa wanasaliti jamii, in a population of 13 million, they are less than 10. So just ignore, but Ryan was uzuri. And going forward, I want to assure you, as long as we are united as a region, we are in good space. We shall work with other like-minded Kenyans to shape the destiny of this region for development and for prosperity. But we must be united. Don't allow anybody to divide you along county lines. Niliona juzi mwingine anapewa pesa kidogo, anataka kugawanya watu ya Mount Kenya na watu ya Mount Kenya East. Nyinyi wa Meru mnaweza kubali? We cannot. You know, people are leaders, cheap people. Given a few shillings, oh, Mount Kenya East na Mount Kenya West, tutengane. Sisi tukitengana tumeisha. Our strength is our unity. If we get divided, hii mlima itapotea. We must stay united as a people so that we are relevant in the national political discourse. And I keep on talking to those leaders. Ninawaita moja moja. Hata siku Linturi alikuwa anapangiwa ili atafukuzwa huko bunge. Our own mbunge wetu moja alikuwa amepewa dollars aende achukue signature kufukuza huyu Linturi. Ana mtu kama wewe hapa. Just from this region, you anaenda kubangia ndugu yake. And other people don't do that. Other people start with their own. Hapa kwetu tu ndio watu wanatumika, chukua hii, tukana huyu, piga huyu, fanya hii, fanya hii. Nataka kuambia viongozi wetu, please, tupendane na tuchungane. That's what other communities do. What is happening here in Mount Kenya region does not happen anywhere else in the country. It is only here that people have agreed to be used to cause division within their own region, to fight their own brothers and sisters. But other people don't fight. They stay together. They stay together so that they protect their interests. As a region, wanapelekana pamoja. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, sana, sana. But I think I needed to say that we are good people. This region has honest people. We have a proven track record of having gratitude. We have a proven track record of keeping promises. We are good people who are dependable. And we like everybody to know that's who we are. And anybody who is engaging us must know that we are like that. As you engage us, ujue sisi ni watu wazuri, sisi ni watu tukiagana, tunatimiza. Sisi ni watu tukikubaliana, tunafanya vile tumekubaliana. Kwa sababu sisi sana ni wa Kristo, na tunaamini sana kuweka maagano ile tumeweka na mtu yeyote katika hii jamhuri ya Kenya. Nitoe bidhaa ndio itoe.